Hiyo mwenendo ule wa uchumi wa dunia umesababisha bei za bidhaa katika soko la dunia zipande. Kwa hiyo kupanda kwa bei za bidhaa katika soko la dunia kumesababisha mahitaji ya fedha za kigeni kuongezeka. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, baada ya kupanda kwa bei za bidhaa katika soko la dunia, tumeona benki kuu nyingi hasa za nchi zilizoendelea zilichukua hatua za kupunguza ukwasi wa pesa zao katika tumi zao. Kwa mfano, benki kuu ya Marekani imekuwa ikipunguza ukwasi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hii ikafanya riba katika masoko ya Marekani kuongezeka. Kwa hiyo masoko riba ilipoongezeka kule, unaona kwamba sasa mtu yoyote mitaji ambazo zilikuwa zinaelekea kwenye nchi zinazoendelea kama Tanzania zikawa zimepungua, zikaelekea kwenye soko la Marekani. Kwa maana hiyo ukawa kumesababishwa na wenyewe kwamba kwa fedha za kigeni hapa nchini. Lakini tunatarajia kwa sababu kuanzia kipindi cha Januari mpaka hadi hivi sasa tumeona hata utekelezaji wa hizo sera za kupunguza ukwasi kwa nchi zilizoendelea hususan ni Marekani wameanza kupunguza. Kwa hiyo inaashiria kwamba kwa siku za baadaye zile pesa ambazo zitakuwa zinaelekea Marekani sasa kuelekea kwenye nchi zingine ikiwemo Tanzania. Lakini kitu kingine ni kwamba bei za bidhaa katika soko la dunia ambazo zilipanda kwa kiasi kubwa sana hususan ni mafuta, tumeona kwamba bei imekuwa ikishuka kuanzia mwezi Desemba, na sasa hivi bei zimeshuka kwa kiasi kubwa sana, na kwa kadiri inavyoendelea kushuka ndio pesa tuliyo mahitaji ya fedha za kigeni yanapungua. Labda na kingine niongezee tu hapa na hapa, pamoja na mabadiliko haya ambayo tumeanza kuona unafuu yaanza kuonekana kwenye uchumi, mwenendo wa uchumi wa dunia hapa nchini, sisi benki kuu na serikali tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwanza tunaongeza kwasi, lakini kuna hatua zingine za kukabiliana tu na hali nyingine kwa maana ya kuongeza ukwasi wa dola katika uchumi wetu. Lakini kuna hatua zingine ambazo tumezungumza hapa ya kuhakikisha kwamba zinapunguza mahitaji ya fedha za kigeni kwa ajili ya uagizaji wa bidhaa na huduma.